Kenya inaendelea kuomboleza na Watanzania kufuatia kifo cha Rais John Pombe Magufuli. Akizuru balozi wa Tanzania jijini Nairobi pamoja na viongozi wengine nchini, Rais Uhuru Kenyatta amesema kuwa marehemu Magufuli alikuwa rafiki wa karibu, hivyo Kenya itaendelea kushirikiana na Tanzania hadi siku za usoni. Rais Uhuru Kenyatta ametembelea ubalozi wa muungano wa Jamhuri ya Tanzania nchini Kenya kudhihirisha heshima kwa rais mwenda zake John Pombe Magufuli. Uhuru aliandamana na kaimu jaji mkuu Filomena Mwilu, spika wa seneti Kenneth Lusaka na mwenzake wa bunge la kitaifa Justin Muturi. Rais amesema kuwa mwenda zake Magufuli alikuwa rafiki wake wa karibu, hivyo Tanzania na Kenya zitaendelea kuwa wandani hadi siku za usoni. Na sisi tuko hapa kuonesha solidarity yetu na wenzetu wa Tanzania na kuungana pamoja na jamii ya hayati Rais John Pombe Magufuli na wananchi wote. Tukasema hatuwezi kukosa kuja na kuonesha umoja wetu nani wakati huu mgumu. Lusaka na Muturi wamesema mabunge ya Kenya yametenga muda wa kumuomboleza Magufuli ili kukumbuka juhudi zake za kuunganisha eneo la Afrika Mashariki. Kwa upande wake, kaimu jaji mkuu Mwilu amesema kuwa mwenda zake alikuwa kiongozi wa imani na akaomba Wakristo kukubali mpango wa Mungu. Yangu kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya viongozi wale wote ambao tuko hapa na Wakenya wote, pokea hizo rambirambi ambazo kupitia kwako imfikie Rais Suluhu Hassan. Mwambie tunamwombea wakati anaongoza nchi kwa muda mgumu kama huu, lakini ajue pia hapo na ndugu zake ambao wamesimama naye wanamuombea, na tutashirikiana kuhakikisha ya kwamba kazi njema ambayo ndugu yetu alianza itaendelea. Magufuli alifariki Machi 17 kutokana na mshtuko wa moyo na atazikwa Ijumaa tarehe 26 juma lijalo, kinyume na tangazo la awali ambapo aliratibiwa kuzikwa Alhamisi tarehe 25. Haya ni kwa mujibu wa msemaji wa serikali. Hii leo mwili wa Magufuli ulipelekwa katika uga wa Uhuru ili wananchi wa Tanzania watoe heshima zao za mwisho. Mwili huo ulibebwa kwa lori la kijeshi chini ya ulinzi mkali kabla ibada fupi ya wafu kufanyika. Tanzania sasa ina rais mpya wa kike ambaye ni wa kwanza Afrika Mashariki. Samia Suluhu Hassan aliapishwa kuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Tanzania hapo jana. Kutoa.